Unaona? Nyayo ndio itwe Nyayo. Kuna nyanya yangu alikuwa anauza nyanya. Kweli. Nyayo kaitwa Nyayo. So Nyayo jina litoka kwa nyanya. Na pia ni nyanya yangu. Nyayo walikuwa panauzwa nyanya. Ruto achugo. Alafu nyanya alikuwa ni nyanya yangu. Alafu unaona? Mzigo unaingiza pole pole. Pole unazungusha kando, kando na kando. Yaani nakwambia kutoa uchafu kwa masikio ni dhaifu bwana. Yaani mrembo bwana. Kutoa uchafu kwa masikio, unaingiza kando, kando. Unaingiza pole pole, unazungusha kando, kando. Unyango na leo. Kando na kando. Unaingiza pole pole. Pole pole tu. Unaingiza kando na kando. Alafu umeona rongai. Rongai. Ndio ipo rongai. Kuna kaka yangu alikuwa hapo. Alikuwa anaitwa Bingai. Ndio hiyo jina rongai ikakuja hapo. Umeelewa? Nimeelewa. Alafu kwenda Ruto. Aitwe Ruto. Kuna babu yangu. Alikuwa anaitwa Outo. Mwenye ni babu ya Ruto. So ndio Ruto akaja kaja Ruto. Ndio Kenya tutakuwa na president wa Ruto. Kitacha hapa. Hapana ndugu yangu Jaba. Hapana ndugu yangu Jaba. Sasa umeelewa? Una rada? Umerada kabisa, umerada kabisa. Mtu wa kwanza kujua chapo. Chapo inafanya kitu hivi. Is my brother. My fat brother. 19. Sorry, 18. 85. My first brother alijua chapo. Alafu huyo brother yangu nyanya yake ni Mjaluo. Na baba ya nyanya yake ni Mkikuyu. Na kuka yake ni Mluya. Hizi stories za Jaba hizi.